Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na leo tutakwenda kujifunza form control nyingine ambayo ni ya password input baada ya kujifunza text input katika video iliyopita na kuweza kuoneshana namna gani ambavyo unaweza kutengeneza single line input ambayo itamwezesha yule user ama mtembeleaji wa tovuti yako kuingiza maandishi kama vile first name, last name na mambo mengine. Sasa leo tutakwenda kutengeneza hii password input ambayo haina tofauti sana na ile ya text input, just imetofautiana na sehemu ndogo tu. Utaenda kuona muda so mrefu hapa. Wacha tufunge faili hii na tutengeneze faili nyingine hapa ambayo tutaiita password_input.html. Click enter, then nitatengeneza skeleton ya HTML yangu kama kawaida, na katika title nitaipa hii password input. Kama hivi ambavyo unaona. So nita save hapa, then katika body nitakuja nitatengeneza form. Nitaanza na element yangu ya form kama kawaida, nitafunga, then ndani ya element yangu ya form katika opening tag nitaweka zile attributes zangu ambazo ni muhimu kuwepo, lakini katika video hii sitaweza kuweka zile value zao. Kwa nitaandika hapa actions, na pia tupo na ile method. So tayari kama hivyo, na humu ndani ya form yetu ndimo ambamo kunafuata zile form control kama tulivyoelezana katika video zilizopita. Na form control ya leo ambayo tutakwenda kujifunza ni hiyo password input. Na hii nimekuambia utofauti wao unakuja sehemu moja tu, katika ile value ya attribute yako ya type. So moja kwa moja nitaandika element yangu ya input, tunatumia element hiyo hiyo, then nitafunga kama hivi, na hii ni empty element, kwa hiyo haina closing tag, just ni opening tag, na humu ndani kunafuata hizo attribute. So attribute ambayo inafuata humu ya kwanza kabisa ni type, ili kuweza kuiambia browser hii ni aina gani ya input. Kwa hii ni aina gani ya input? Hii ni text input. Then nitaweka humu pia na attribute ya name, ni muhimu sana usiweze kusahau kitu hichi, ambao mimi nitaita username, jina la hii form control yangu ya text input. So nitatengeneza hapa paragraph ili kuweza kuitengeneza vizuri hii form yangu, then nitaweka humu ndani ya paragraph enter your username, okay, then hii input nitaichukua na nitaingiza ndani ya paragraph, na itafuata baada ya hii enter your username. So nitasave hapa. Baada ya kuweza kusave, nitakuja katika file explorer yangu kuweza kurun hii file password_input katika browser kama hivi ambavyo unaiona na inavyoonekana hapa. Ni just ni input box ambayo imedisplay hapa ikianziwa na hii paragraph tuliweka enter your username. Kwa hiyo hapa atakuja ataingiza username yake, na hii kama unavyoona tunapoandika kitu basi tunaweza kukiona hapa sisi katika screen. Kwa hiyo hata kama kuna watu wamekuzongea nao watakiona kile ambacho unakiandika, na hapo ndio tofauti unapokuja sasa unapoanza na hii input nyingine ya password. Kwa acha tutengeneze hiyo form control ya input ya password. Nitacopy hii, then nitapaste hapa kurahisisha. Baada ya hapo, katika hii paragraph yetu enter your username, nitakuja nitaandika enter your password, nitachange hapa. Baada ya hapo, nitakuja katika attribute ya type, nitaandika mimi hapa password. Hii ni value ambayo inapatikana pia katika hii attribute ya type. Nitasave hapa, na hapa tayari katika name nitabadilisha, hayawezi kuwa na majina sawa hizi form control zetu. Hapa nitaandika user password. Okay, USR password ndio jina ambalo litakuwa la hii form control yangu ya password input. Nitasave kama hivi, nitakuja katika browser yangu, nitarefresh, na tayari nipo na input mbili hapa katika form yangu. Nipo hii ya kwanza ambayo inamuomba user aingize username yake, lakini pia then inamuomba aingize password yake katika hichi kibox cha pili. Katika kibox cha kwanza ataingiza mfano Mohamed Hafidh, ndio jina la huyo username yake kwa mfano, lakini katika password ataingiza ile password yake. Lakini ukiingiza password katika hichi kibox cha password, unaona kipo tofauti, hakikuoneshi kile ambacho unakiingiza, kinakuonesha dot dot, I mean imehide kile ambacho unakiingiza
kwa muda huo. Na hii itasaidia sana. Mfano umezungukwa na watu hivi na unahitaji kuingiza password yako, basi inakuwa inaficha na wale watu wengine hawawezi kuona ile password ambayo unakuwa unaingiza. Hiyo ni faida moja ya kutumia hii type ya password. Lakini bado inakuwa information yako haipo secured. Usifikirie kuwa hapa kwa kuwa haionekani basi inakuwa ipo secured na security ya kutosha. Hapana, kuna njia ambazo zitahitajika uweze kufanya ili kufanya hizo data zako ama information zako ambazo unahitaji ziwe secured, kuzifanya ziwe na security ya kutosha. Tutakuja kujifunza siku za mbeleni kitu hicho. So nadhani umeweza kuona aina hii ya password input na tofauti uliopo baina ya text input na password input just katika hii type tu. Na katika zile attribute nyingine mfano max length unatumia pia katika hii password input, na ile size pia una uwezo wa kuitumia. Nadhani tumejifunza katika video iliyopita, unaweza ukajaribu na ukaona effect zake. So katika video hii ya leo tuishie hapa, tukutane katika video ijayo. Subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe. Asante sana, share na wengine wapate kujifunza. Kama una maswali yoyote unaweza kuniandikia katika comment na nitaweza kupita nayo. Tukutane katika video ijayo.